Kaka wewe unaitwa nani? Mistachampanye. Safi. Na dada na wewe unaitwa nani? I Jose Konde maarufu kama Danono, dada wa taifa. Sawa sawa, dada wa taifa. Dada wa taifa. Naam, tunaanza na kaka pale. Bwana Mistachampanye, wewe ulisema tatizo ni nini kwanza? Bako ba mama banaishi Australia. Bako banaongea mabêtise. Bako naongea mabusharati banafanana na babwana wao mashambri ku réseaux sociaux. Mistachampanye. Asubiria malizi. Na Mistachampanye, ulitaja majina ya watu. Na sikutaja jina ya mtu, s'il vous plaît. Ulisema kwamba au Amerika wanaishi Australia, kama ukutaja majina. Ulisema wanaishi Australia. Na nikienda katika upande wa Danono, dada wa taifa, unaweza kaniambia mko wangapi au Amerika wote kwa pamoja, yani assembly, mko wakina nani na nani? Noela wa chombo ya bosi, Bukuru Bagula, Elizabeth Blessing, bakina Jojo Flash. Yani mmekuwa mko hivyo au Amerika? Sawa sawa. Haya Danono, tunakusikiliza. Wewe Mistachampanye mwenye unajifanya mwenye sheria wa TikTok, leta kitu ikale linye ya mbele. Ulilichokozo utalipata, manake hatuta kuacha na amani. Taratibu, taratibu, kwa taratibu. Mimi napasha pambana na jina ya mtu kwa hivyo. Sawa, sawa, jamani, pole pole basi. Mistachampanye, wewe ulisema au mama wanaongeaga nini au mama wa Australia? Umesema wanaongeaga nini? Bale ba mama narudilia, bako naongea bitu benye habiruhusiwi mu watoto yetu. Bana biongelea kuma TikTok, bana biongelea kuma Facebook, bana biposte na kuma Instagram. Wanaongea mabusharati. Wanaongea vitu vya usharati eti. Danono Mistachampanye anasema unaongea ni vitu vya usharati katika TikTok, katika réseaux sociaux. Hivi vitu vina ukweli kiasi gani? Unatuambia sie ndio tunafundisha watoto matusi hapa ku TikTok. Wewe koma. Muzungu huko Bulaya ndio anafundisha mtoto matusi, kwa sababu matusi hapa ni wimbo wa taifa, limu nationale hapa. Hapa Bulaba na kufundisha kwenye mtoto ana, kwenye mimba inaingilia yake njoo kwenye mtoto anatokea. Enjame. Mistachampanye, usubirie, usubirie. Tungali tunadiskite hapa. Tungali tunadiskite. Siko hapa juu ya kudiskite na mtu wowote. Kaka, polepole sasa, polepole. Kwa sababu hii ni serikali, unaweza kufungwa kaka, unaweza kufungwa. Haya, polepole tu tunadiskite juu hii probleme tuitoshi hapa. Unasikia? Hii ni maisha tu kaka. Acha mama maisha yangu. Kaka pole pole. Ukitaka kuona unafuka fuka sana haiwezekani. Chunga nikwambie. Kama wewe unaishi pole pole taratibu, mchezo na hivi tu. Si mimi ni serikali jamani, si mimi ni serikali. Kalme, kalme, pull down. Dano unasema aje? Wewe uko star, mimi napasha pambana na wewe. Si unajiita star, kumbe mimi napasha pambana na wewe. Hapana, kweli ni stele, ni sondo mpaka mjama, dipisha nani pole pole, hii ni selekani jamani. Tulien, jamani, tulien, tulien, tuyamaliza hii tatizo, niishe jamani. Kifagio kiko wapi? Kiko wapi? Kisegio cha nini tena kaka? Mta uja ku, yali. Mina pigana tamu wanaumi, mie. Mina pigana kama wanaumi, jamani, subiri ya ni kwanza. Yeah, nikipiga kons. Nisiteme ituru ya matomba. Atenisha, kusipu gani jamani, kusipu gani? Maintenant, il touche à l'itchou. C'est fini. C'est fini. Il m'a dit si.